Karibu katika channel ya Feaboy TZ. Leo nitakwenda kufundisha kuhusiana na blog, jinsi ya kuweza kufanya setting muhimu za blog yako. Kama una blog yako au kama una website, na kwenda kuonyesha jinsi ya kuweza kufanya setting muhimu katika blog yako. Kwa utakapo sign in katika blog yako, utaweza kuona sehemu hii ya post hapa, na utaweza kuona hapa kwenye start, utaweza kuona hapa kuna comment, utaweza kuona hapa kwenye ending, utaweza kuona sehemu hii ya page, lakini pia kuna sehemu hii ya layout, kuna sehemu hii ya theme, kuna sehemu hii ya setting. Okay, kwa hiyo kwa leo nitakwenda kuonyesha sehemu hii ya setting. Uta-click katika sehemu hii ya setting, then baada ya kuingia sehemu hii utaweza kuona sehemu hii ya basic. Katika basic setting ni sehemu ambapo utaweza kuona title ya blog yako, utaweza kuona description ya blog yako. Lakini kwa hiyo hii title unaweza ukaibadilisha, ukaandika title ya blog yako au jina la blog yako, then ukaisave. Lakini ukija kwenye description hapa, utaandika description ya blog yako. Kwa mfano ya kwangu hapa, we are non-profit organization, we are looking forward to a peaceful world by helping each other to join. Hapo nitakuwa andika maneno 500. Okay, kwa hiyo unaweza ukaandika description yenye maneno 500, afu uka click hapo kwenye save. Na language pia utaselect language yako. Kama blog yako inaonyesha content ambazo ni adult content, uta show warning to readers. Lakini sehemu hii kuna Google Analytics, nitakwenda kuonyesha katika video nyingine. Kuna hii sehemu ya favicon pia tuiache, lakini vile vile utakuja hapa kwenye preference. Preference hapa ni sehemu ya visible to search engine. Kwa hii hapa ndo ina allow blog yako kuonekana katika search engine tofauti tofauti. Kwa utakapo click kwenye Google, mtu atakapo search jina la blog yako kwenye Google, kama hii umeiturn off, maana yake we hautakuwa visible to search engine. Lakini hii ukiturn on, maana yake utakuwa visible kwenye search engine. Okay, alafu ukishuka chini kuna hii sehemu ya publishing, kama jinsi unavyoona hapa publishing. Hapa kuna blog address, lakini kuna custom domain. Custom domain ni jina ambalo umebuy, kwa umebuy domain. Okay, kama hujabuy domain unatumia free domain, basi hii hutaweza kuwa nayo. Kwa hiyo katika video nyingine pia nitakuonyesha jinsi ya kuweza kubuy domain au jinsi ya kuweza kununua domain pamoja na jinsi ya kuweza kununua themes, lakini leo nitakuonyesha tu baadhi ya hizi setting muhimu. Okay, hii hapa ni redirect domain, lakini pia kuna hii sehemu ya HTTP. Hakikisha hii unaiturn on. Hii ikiwa off, maana yake page zako hazitakuwa index katika Google. Okay, pia kuna HTTPS redirect, hii hapa lazima uturn on kama jinsi unavyoona hapa. Lakini ukishuka chini kuna sehemu ya permission, blog admins and author. Kwa unaweza ukawa peke yako au ukamuinvite mtu akaweza kumanage pia blog yako. Okay, kama jinsi unavyoona hapa. Kwa unaweza ukaklik katika sehemu hii hapa, ukaandika email ya mtu ambao unataka umuinvite. Kwa mfano kama mimi blog hii, kama jinsi unavyoona hapa, blog and admin authors, kama jinsi unavyoona hapa, mimi hapa blog admin and author. Okay, I'm the admin, lakini nimemuinvite mtu huyu mwingine, kama jinsi unavyoona nimemuinvite kama author. Okay, nimemuinvite kama author. Baada ya kuminvite mtu, uta-click neno hilo save. Ukishuka chini pia kuna post maximum post. Hiyo hapo hakikisha una turn image lightbox, hakikisha una turn on ili kuweza kuonyesha image on top of post. Na comment hapa kwenye comment so muhimu sana hapo. Sehemu hii ya formatting ni time zone. Kwa hiyo hii hapa pia utaselect time yako na time format. Lakini sehemu nyingine muhimu ni hii hapa meta tags. Meta tags hakikisha una enable search engine description. Hii una enable. Kwa hiyo mtu atakapo search neno lolote kati ya maneno ambayo utaandika hapa basi website yako au blog yako itakuwa searchable katika Google, itaonekana katika Google. Lakini pia kuna sehemu hii ya crawlers and indexing. Hii hapa ni sehemu muhimu kabisa. Kwa hiyo uta enable custom robot text. Okay, uta turn on. Lakini pia utaweza kuiadd custom robot text. Hii custom robot text hii
Hii ni sitemap, okay? Kama jinsi unavyoona hapa sitemap, na hii ndio inafanya uwe searchable katika Google, kwa sababu hii ni kutoka Google Search Console, ambao siku zingine au katika video ijayo nitaizungumzia hiyo Google Search Console inahusiana na nini na jinsi ya kuweza kuadi custom robot text nitakwenda kuonyesha. Lakini hakikisha pia una enable custom robot text headers. Kwa mfano kama hapo kwenye home, hakikisha hii una enable kwenye all na nudip, okay? Then utaisave, alafu kuna hii archives and search, hii hapa hakikisha una enable kwenye nude na uta enable kwenye no index. Kwa hiyo hii hapa usi index, uta click hapa kwenye index na nude, okay? Lakini pia kuna post utaiweka kwenye all na utaweka kwenye nude, okay? Then baada ya hapo kuna hii kitu ambaye ni Google Search Console. Hii Google Search Console nitakwenda kuonyesha katika video nyingine jinsi ya kuweza kuisubmit site yako au blog yako katika Google Search Console ili uweze kuwa searchable katika Google. Nitakuonyesha. Hii ni sehemu ya monetization, uta enable custom ad text, hakikisha una enable, lakini kama utakuwa na tayari umeshapata matangazo ya AdSense, basi ndipo sehemu ambapo custom ad text utakuja kuiweka hapa. Na kumanage blog, unaweza kuimport content au unaweza ukabackup videos from your blog au media from your blog, lakini pia ukihitaji kufuta blog yako una click katika sehemu hii ili kuweza kuremove blog, okay? Kwa hiyo hizi hapa nimekuonyesha ni setting tu za muhimu katika blog. Kwa leo nimekuonyesha setting au basic setting ambazo ni muhimu katika blog wakati umeanzisha blog yako. Lakini katika hatua inayofuata tutakwenda kujifunza vitu mbalimbali, tutajifunza vitu vyote hivi. Na hii ni sehemu ambapo unaweza ukaona start yako. Kama jinsi unavyoona all time, hii blog tangu nimeanzisha hii leo ni siku ya 3 tangu nimeianzisha blog hii, na leo ni siku ya 3. Katika hizi siku 3 kama jinsi unavyoona viewers au visitors 853. Okay, today visitors 99, yesterday visitors kama jinsi unavyoona 153. Ukiklik hapa ukiweza kufungua hapo kwenye all time tangu imeanza mpaka leo ina siku 3, lakini utaweza kuona ina visitors 853. Okay, uta click hapa kwenye more about this blog ili kuweza kuona data zote, views 853. W blogger, hii hapa ni top preferring blogger. Kama jinsi unavyoona hapo. Kwa hiyo hii pia itakuonyesha start ya blog yako kwamba watu walioingia katika blog yako wametumia kifaa gani. Kama unavyoona Chrome 879, Safari 39, Firefox 11, Headless Chrome 3, Phantom JS 2. Haya, waliotumia kifaa cha Android wako 713, Windows au kompyuta 50, iPhone 39, Linux 25, Macintosh 21, Unknown 2, Unix 1. Top location kama jinsi unavyoona Tanzania watu 491, United States, Ireland, German, Uganda, France, Netherlands, Canada, and India, Iran, Finland, Spain, Israel, Belgium, United Kingdom, Iran, Singapore, South Africa and other countries, okay? Kwa hii hapa leo nimekuonyesha ni kuhusiana na setting tu. Katika video inayofuata tutaingia katika setting nyingine, tutaenda katika kitengo nyingine, hatua nyingine. Pia nitakuonyesha namna gani ya kuweza kununua domain pamoja na namna ya kuweza kununua themes. Kwa hiyo ukiview blog yangu, ukiklik hapa kwenye view utaweza kuona hii blog yangu muonekano wake. Muonekano wake ni kama jinsi unavyoona hapa. Hapa tuna cookie. This website uses cookies to ensure you get the best experience on our website. Kwa hapo uta click neno hili hapa accept, okay? Kwa ukiingia ndani kwenye website yetu muonekano wake uko hivi. Hii hapa ni blog yangu kama jinsi unavyoiona hapo. Kwa hiyo karibu tena, lakini usahau kusubscribe na kulike kwenye channel yangu. Karibu na